Lilo chopa halina maana yeyote. Ni juu ya mheshimiwa Raila Amolo Odinga, William Samoei Ruto kukutana watu wawili. Waangalie ni njia gani, because what they are stakeholders katika hii nchi. Ni viongozi kivyao. Wakutane wawili bila chopo. Chopo ile watu katika chopo, hizo chopo zao, those are small people. Ni watu wa chini sana kwa hawa. Hawafai wakutane waombie mfuate hii njia ndio muafaka. They can find a solution when the two meets. Tusaidie waegezaji, investors, wale capital owners wasiondoke katika nchi hii kwa ajili ya kutidimia kwa shilingi yetu na mambo ya sisi wenyewe kukorofia. Na mambo madogo sana machache, ile inasumbua opposition na ile inasumbua hawa. Ni mambo machache ukiwasikiza wote, hawana agenda yoyote ya kutofautiana. Ni lazima waje pamoja, tuguze hii uchumi pamoja, tuangalie mambo ya nchi yetu. Nchi yetu ni bigger, saidi kuliko kitu chochote. Mwani soka, General Secretary Kenya Glass Workers Union. Good morning. Let me take this opportunity. Program for today, we needed to do introduction, and if you allow me, we'll start from my brother Dan here. I'm Ruth Kakame, I'm the youth leader at Coach. GS People Kenya. Good morning. Abubakar Omar. John Chua, GS Leader. James Logie, General Secretary Kenya Shipping. Nicola Bongwan, Kenya, the Police Town Truck Driver and Workers Union. Union of Veterinary Practitioners. James Torome from GooseNet GS. Deputy General Secretary, Kenya National Union of Nurses. Kisumu Isaac, Jim